Mpaka akakuwa prime minister. Na alikuwa anasema mimi ni mtu mzuri sana. Nilisaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta. Mpaka akakuwa rais. Si walikuwa anasema mimi ni mtu mzuri sana. Sasa leo wanambona wananiita majina. Sijui Ruto ni mgora. Sijui Ruto ni mwizi. Sasa, my friends. My friends. Wateni utapeli wana. Wateni ukora. Sijui kama tunaelewana. Sasa siku ile mimi nasaidia wawa, nilikuwa mtu mzuri. Leo nimesema waja nisaidie mama mboga, wanasema mimi ni mkora. Kuna ukweli hapo kweli? Ah, watu waje mchezo wana wakweli. Hapana, hapana, haikai na mna hiyo. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Tushirikiane. Tuweze kufanya hiyo kazi, tubadilishe Kenya, tuwe na taifa ambayo kila mmoja wetu kuna usawa na tunaweza kutembea pamoja. Na waomba watu wa Mombasa tuungane. Musikubali tutenganishwe. Musikubali tuwekwe chuki. Musikubali tuwekwe ukabila. Sisi ni ndugu moja. Tukishirikiana tunaweza kukabiliana na changamoto za taifa letu na tunaweza kutengeneza taifa ambayo kila mmoja wetu kuna usawa na tunaweza kutembea pamoja. Watu wa Mombasa tutatembea pamoja jameni. Tutatembea pamoja. Sinema waomba kwa heshima. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja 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 pamoja. Harambee. Harambee. UDA. Kazi ni kazi UDA. Bas, hapa niko na wadosi. Huu niko na huyu kijana anaitwa Shalo. Mnamjua Shalo? Wapi makofi ya Shalo? Hapa niko na Omar Sarai ambaye kwa mapenzi ya Mungu atakuwa gavana wetu hapa Mombasa. Mpigeni makofi. Hapa niko na Hatib Mashetani mbunge wa Lunga Lunga. Pigeni makofi. Hapa niko na Pablo